Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna kitu kidogo ambacho nataka kukiongelea kwa sababu kilinifaidisha mimi, I hope na nyinyi kitafaidisha. Approximately mwaka jana kulikuwa nafanya kazi sehemu. So actually in that life that working environment ilikuwa hakuna work ethic kabisa. Meaning life is hard. Watu katika kila sehemu ambayo kuna watu wengi lazima kutakuwa na watu ambao watakufanya maisha yako ya magumu, upate shida or what. Okay? So I usually ilikuwa nikiamka asubuhi, naamka swalatul fajri kabla sijajiandaa kwenda kazini, na muomba ya Rabbi nisaidie Mola wangu, nifanyeje ya Rabbi, napata tabu Mola wangu, my life is hard, like I didn't know what to do. Na muomba Allah anisaidie emotionally, financially and so on. Yeah? So iko najiuliza kila siku zinazidi kwenda, but I'm still there. Nimestuck pale, sijui nifanyeje. Hicho ni kitu cha kwanza. So nikaona wapi mimi nakosea ambacho kinanifanya mimi nibaki sehemu hii. Then kuna mtu mmoja, ni mtu mwenye dini yake, akanifungua mawazo, akaniambia hapa unatakiwa ufanye kitu chochote. Siku zote niliclaim kwamba riziki inatoka baada ya swalatul fajr, kwamba ukiamka pale ukishaswali kumwomba Allah, ndio nilivyoclaim katika akili yangu kwamba riziki Allah anaitoa pale. Ni kweli, lakini kumbe ilikuwa mimi ninakosea. 20 to 30 minutes after ukifanya hivi vitu kwa uwezo wake Allah biidhnillahi taala, kila kitu chako kitafunguka. Lakini baada ya swalatul fajr, kitu cha kwanza ukishamaliza kuswali, tufanyeni istighfar 100 times, istighfara mara 100, astaghfirullah wa atubu ilaik. Kumbuka Allah anampenda yule mtu ambaye anafanya istighfar, anamuomba msamaha. Kwa kitu cha kwanza ni kufanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfir sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud kwamba yoyote ambaye anapenda kuomba msamaha, kufanya istighfar, Allah atamfungulia milango katika shida zote. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah anampenda yule mtu ambaye anafanya istighfar. Wallahi wa billahi, yani within 6 months or more kila kitu kitafunguka kwa uwezo wake Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, kitu cha pili ni kufanya dhikri mara 100. Kulikuwa na hadithi na hisi pia nishawahi kuielezea, kalimatani, maneno mawili hayo yanapendwa, yani ni mepesi kuyataja katika ulimi na ni mazito katika mizani, na pia yanapendwa na Allah azza wa jalla. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kumbuka kuna ile nini, ukiwa for example you don't have money, you check your bank account, hauna chochote, then kuna ile kitu ambacho kinakufanya it's like anxiety kwamba why mimi sina, but wallahi haya maneno subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim yanaondoa ile anxiety, thinking, depression about money. So ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno yanapendwa na Allah na ni mazito katika mizani. Yakiwekwa katika mizani haya, imagine neno hilo moja ukayataja mara 100. Wallahi ndugu zangu Waislamu, ukimaliza hapo unasoma hii specific dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Na specific dua ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kila asubuhi hii dua. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa nini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiweka katika adhkari za asubuhi? Meaning this dua ina miujiza mikubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuisoma hii dua kila siku. Baada dua was really good enough for our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini isiwe kwetu? Which means it will really work for us. Kwa ndugu zangu Waislamu, I don't say kwamba you will just get richer on just kwa kufanya siku moja. No, we have to work for it. Inshallah kwa uwezo wake Allah tunaweza tukawa matajiri kumpita Elon Musk biidhnillah taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana. Unataka kuomba mume, kuomba mali, una shida, huna kazi, just try to do this within 6 weeks or more. Wallahi you will get. Ndugu zangu Waislamu, riziki Allah ameshaiandika, ni sisi tu kuifanyia kazi na kumwomba Allah atujalie ile riziki ije kwetu kiurahisi na kwa halali. Tangu hatujazaliwa Allah ameshatupangia riziki yetu, na amesema katika Qur'an, kila aliyeko katika ardhi ana riziki yake kwa Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana sana. Just 30 minutes after salatul fajr works miracle. Jamani, it works miracle. Mimi ni shuhuda hapa nilipo, it works miracle. So trust in Allah. Allah yeye ni mwingi wa rehma, ni tajiri wa matajiri, ni mfalme wa wafalme. Kila kitu kwake kinawezekana. Kumbuka, give it try right now, share kwa mwingine yote uweze kupata faida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza kesho hii.